mwaka huu wa 2021 ni mwaka huo Mungu amekuwa akitafuta, na anakuwa akitafuta ni kina nani hawa wameamua, ni kina nani hawa kama Joshua. Joshua alisema, as for me and my house we will serve the Lord, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Mungu anangoja usemi hiyo na ufanye uamuzi huo ya kwamba wewe na nyumba yako mtamtumikia Bwana. Na ndio Mungu aje akushike mkono wako, akuongoze, aelekeze hatua zako, aelekeze maisha yako, na akupe maisha yaliyojaa na matunda mengi. Glory be to God. Joshua akaamua, mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Hebu tusome 1 Kings 18 verse 21, Wafalme wa Kwanza mlango wa 18 mstari wa 21. Naye Elia akawakaribia watu wote. Naye Elijah ama Elia akawakaribia watu wote. Akanena. Akanena Elia nabii. Mtasitasita katikati ya mawazo mawili hata lini? Mtasitasita katikati ya mawazo mawili mpata lini? Ni hata lini mtasitasita jameni? Bwana akiwa ndiye Mungu. Bwana akiwa ndiye Mungu, mfuateni. Mfuateni? Bali ikiwa Baali ni Mungu. Baali akiwa ndiye Mungu, haya mfuateni. Haya mfuateni. Wala watu hawakumjibu neno. Wala watu hawakumjibu neno. There comes a time. Wakati lazima ujiulize maswali. Na Elijah, nabii mkuu wa Mungu anauliza, mtasitasita katikati ya mawazo mawili hata lini? Ni mpaka lini mtajikuta mguu mmoja upande huu na mguu mwingine upande huu mwingine? Mungu hapendi mtu vuguvugu. Lukewarm. Anasema nitakutema. Na jamani, mtu Mungu akikutema, hakuna mtu atakuwa na haja na wewe, hata shetani akutaki sasa. Hauna haja, umetemwa wewe bure. Shetani anakutafuta, anakufuata kwa sababu wewe ni hazina ya Mungu. Anaona kile kilio ndani yako, hazina iliyo ndani ya moyo wako. Na angelipenda kuiba na kuiondoa ndani yako. Lakini Mungu anatuambia aje? Ya kwamba tujitenganishe na yote yale ya ulimwengu, yale ya dunia hii, yale ya anasa za ulimwengu, yale ambao ni ya hapa yana mwisho. Tujitengee Mungu na tutafute hazina hii ya binguni. Yes. To invest, Kristo akasema, to invest ama tuweke rasilimali kwa vile vitu ambavyo haviozi. Haleluya. Mahali binguni hakuna mtu ambaye anaweza kuikorrupt. Jameni, tutakaa vuguvugu mpaka lini? Ni mpaka lini tutasitasita kati ya mawazo mawili? Bwana akiwa ndiye Mungu, mfuateni. Hali akiwa Baali ni Mungu, haya, mfuateni yeye. Wale watu hawakumjibu neno. Bwana akiwa ndiye Mungu, tumfuate yeye. Mpaka leo unajua Mungu ni Mungu wa kweli. Hata nami najua Mungu ni Mungu wa kweli. Mungu najua ni tangu niokoke. Hata kabla sijaokoka jamani, nilijua kuna Mungu wa kweli. Amejidhihirisha katika njia nyingi. Maandiko yasema katika Warumi moja. Soma hapo 16. Kwa maana sionei haya injili, kwa sababu ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie. Kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. 17. Kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, wenye haki ataishi kwa imani. 18. Kwa maana ghadhabu ya Mungu
imedhihirishwa kutoka binguni juu ya uasi wote na uovu wa wanadamu. Ghadhabu ya Mungu. For the wrath of God is revealed from heaven against all ungodliness and unrighteousness of men who hold the truth in unrighteousness. Mm-hmm. Waipingao kweli kwa uovu. Mm-hmm. Nine. Kwa kuwa mambo ya Mungu yanajulikana yamekuwa dhahiri ndani yao. Kwa maana Mungu aliwadhihirisha. Because that which may be known of God is manifest in them, for God has showed it unto them. Yea, that which may be known of God is manifest in people, for God has showed it unto them. He has shown them. That which should be known about God. Hata unapotazama kwa macho yako wewe mwenyewe. Yaani Mungu anajulikana sio tu kwa kuhubiriwa. Anajulikana hata kwa maumbile. Unapotazama milima unajiuliza ilitoka wapi? Na vilima, na mabonde, na bahari, na mito, na wanyama walitoka wapi? Lazima kuwe kuna yule ambaye ni wa kipekee aliyeumba vyote, aliyeumba wote. Mwanadamu alitoka wapi? Na ndio maandiko yanasema, because that which may be known of God is manifest in them. Verse 20, for the invisible things of God from the creation of the world are clearly seen, being understood by the things that are made, even his eternal power and Godhead, so that they are without excuse. Hakuna mtu ambaye ana excuse ya kwamba hamjui Mungu. Kuna Mungu na kila mtu. Kuna kitu kinakuambia kwamba kuna Mungu. There is a special being behind all this creation. There is and there must be. Hallelujah. Na ndio maandiko Elisha anatuambia kwamba tusisitasite, lakini tufanye uamuzi. Kwa maana Mungu anatafuta kujidhihirisha katika maisha ya wale ambao wamefanya uamuzi. Glory be to God. Tunapoendelea na maandiko matakatifu, hebu tuangalie kitabu cha Marko 4 35. Mungu anataka kujidhihirisha. Na ni lazima mwaka huu ajidhihirishe katika maisha yako, maisha yangu. Amini. Huu ni mwaka ambao utamuona Mungu zaidi ya vile ushamuona katika maisha yako. Zaidi ya vile ushamuona katika maisha yako. Mwaka huu utamuona kwa njia kubwa jinsi zaidi ya vile ushamuona pale awali. Siku ile ilipokuwa jioni akawaambia, na tuvuke mpaka ngambo. Wakaacha mkutano wakamchukua vile vile alivyo katika chombo na vyombo vingine vilikuwako pamoja naye. Ikatokea dharuba kuu ya upepo, mawimbi yakapiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Yesu baada ya huduma aliwarilisi watu waende, naye akachukua chombo na wanafunzi wake wavuke bahari. Na Yesu nafikiri sababu ya uchovu akalala, akajiwekelea mahali alale. Na alipolala, jameni, wanafunzi katika mtumbi wakajikuta katika katikati ya dhoruba. Na hata wakaanza kulia, Lord, Master, don't you care we perish? Don't you care we perish? Kwa maana Yesu alikuwa ni mtulivu, amelala na utulivu na amani nyingi. Kwa maana kuna yale alijua. Alijua kwamba yeye ana uwezo na nguvu juu ya hali zote za anga. Tuendelee. Na mwenyewe alikuwapo katika shetri, amelala juu ya mto. Wakamwamsha, wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia. Akaamka, akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? Wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu basi
hata upepo na bahari humtii. Yani hata upepo na bahari zinamtii. Kwa sababu Yesu alikuwa ndani ya mtumbwi, ndipo waliona nguvu za Bwana. Na hivyo ndivyo Mungu anataka mwaka huu. Anatafuta kujidhihirisha. Yesu alidhihirisha mkono wa Mungu katika maisha yake. Alidhihirishia wale ambao ni wanafunzi ya kwamba as long as Kristo yupo pamoja nawe, as long as uko upande wa Mungu, hakuna chochote kinapaswa kukutisha. Usiogope, usisitasite, lala na utulie, iwe na amani, kwa maana huyu Bwana Yesu ana uwezo na nguvu na mamlaka hata juu ya hali zote za anga. Bwana akadhihirisha upendo wake na ukuu wake hata katika bahari. Na akanyosha mkono akatuliza bahari. Garika ikaisha, dhoruba ikaisha, mawimbi yakakoma, kwa maana Kristo alikuwa pamoja na wanafunzi wake. Hivyo ndivyo jameni tunataka mwaka huu, tunahitajika mwaka huu. Tusimuondokee Bwana. Tusikae mbali. Tusijichanganye jameni. Ya kwamba uko huku na kule. La, lazima tuwe upande mmoja. Ikiwa ni upande wa Jehova, tukae upande wa Jehova. Ikiwa ni wa ulimwengu, Bwana atajua kwamba hao si wake. Na wale ambao ni wake wamechagua kwa upande wake, anajua ni yapi ataleta, anajua ni lipi atatenda, na adhihirishe uwezo wake na nguvu zake. Tunapotazama katika Matendo ya Mitume 27, tuanze mstari wa 22. Sasa nawapeni shauri, iweni na moyo mkuu, kwa maana hapana hata nafsi moja miongoni mwenyu atakayepotea. Hapa ni wakati ambao Paulo mtumishi wa Mungu alikuwa anaenda kwa Caesar Rome, na alichukua meli, na kulikuwa na watu wengi walikuwa kwa hiyo meli, walikuwa watu kama zaidi ya 260, na kulikuwa na dhoruba katika bahari. Na hebu nikuambie, Mungu hawezi kuacha mtu wake. Sote tunamjua Paulo vile alikuwa ni mtu ambaye alikuwa amefanya uamuzi mkali kama Joshua, na uamuzi mkali kama Elijah, na uamuzi mkali kama Yesu Bwana na Mwokozi wetu. Paulo vile vile alikuwa hivyo. Naye anawatia moyo wengine ambao walisafiri na yeye katika ile meli, kwa maana Mungu alikuwa amemuonekania. Na anasema kwamba verse 22 again in English, and now I exhort you to be of good cheer, for there shall be no loss of any man's life among you but of the ship. For there stood by me, verse 23, this night the angel of God, whose I am and whom I serve. Amen. Yani, akawapa hakikisho. Akawaambia, hakuna hata moja. Rudia tena na Kiswahili. Ila Melikebu 2:23. Kwa maana usiku huu wa leo, malaika wa Mungu, yule ambaye mimi ni wake, naye ndiye ni mwabuduye, alisimama karibu nami. Yani anasema, anawapatia hakikisho. Malaika wa Mungu, ninaye mtumikia. Wewe sijui unatumikia Mungu gani. Lakini Mungu ambaye Paulo alimtumikia, hakumwacha aibike. Hakumwacha azame katika bahari. Na hange muacha azame katika bahari. Na hange muacha aibike miongoni mwa watu ambao hawakumwamini Mungu. Mungu alisimama na yeye na akatuma malaika wake. Malaika wa Mungu alikuja na akasimama mbele zake Paulo, na akamwambia, hakika hakuna hata mmoja atapoteza maisha yake, hata mmoja miongoni mwa wote ambao wanasafiri na wewe katika hizi chombo, katika meli hii, hakuna ambaye atapoteza maisha yake. Unapochagua Mungu, anahakikisha ya kwamba atajidhihirisha katika maisha yako. Iwe ni hali gani imekuja, haijalishi ni hali ina gani, atadhihirisha uwezo wake, nguvu zake, ukuu wake, utukufu wake, mamlaka yake atayaonyesha, upendo wake, uaminifu wake hautakupungukia. Mwaka huu wa 2021, iwe ni Januari hii, iwe ni mwezi wa pili,
iwe ni March 2021, iwe ni April, iwe ni May, iwe ni mwezi wa June 2021, iwe ni July ama August 2021, iwe ni September, iwe ni October, iwe ni November, iwe ni December 2021, Mungu atadhihirisha uwezo wake katika miezi yote 12 ya mwaka huu, katika majuma yote 52 ya mwaka huu, katika siku zote 366 ya mwaka huu, Mungu atadhihirisha uwezo wake usiku na mchana, every hour, every day, every hour, every minute, every second, every moment of this year. God is going to show up. God is going to be your God. And God is going to protect you. God is going to provide for you. God is going to minister all your needs, to you, all your needs. God is going to fight your battles. God is going to cover you. God is going to ensure your safety and security. God is going to give you breakthroughs upon breakthroughs upon breakthroughs katika mwaka wa 2021. Kwa maana umeamua kukaa upande wake. Umeamua yeye awe Mungu wako na awe Bwana wako. Na umesimama kidete. Na umesimama mbele ya wote ukasema, as for me, kama Joshua, I choose to serve the Lord. Glory be to God. Hakuaibisha Joshua. Hakuaibisha Elijah. Mungu hakuaibisha Bwana Yesu Kristo mwokozi na mkombozi wetu. Mungu hakuaibisha hata Paulo. Na vile alijidhihirisha, ndivyo ataenda kujidhihirisha kwenyu katika mwaka huu. Mungu awabariki jameni. Tuendelee kushikilia pale pale. Na tuendelee kuwa na ukuu wa Mungu na uwezo wetu katika wake katika maisha yetu na jamii zetu. Mungu awabariki. Tuonane katika talaka zingine. Thank you. May the Lord bless you. Amen.